Ficho. Usaliti wa mapenzi. Ficho. Kwa hii barua mwanangu bado unayo? Unataka kutia aibu mtoto wangu? Halafu mbona mamake Huseni tayari ameshakubali kwamba wewe uolewe na mtu mwingine? Kwa sababu mwenyewe anajua mwanae si kutoka leo wala kesho. Miaka 15 sio mchezo mwanangu. Jitahidi, usije kutuaibisha mwanangu. Halafu kwanza wewe Huseni mwenyewe haikuwa hatima yake kuolewa na wewe. Kwa hiyo wewe anza tu maisha yako upya mwanangu. Afu usikae nayo, inakukumbusha vitu vya zamani. Tukio uruhusu vitu vingine vipya vitokee. Unajijibia riziki mwanangu. Si unaelewa? Wanafiki wanangata wanapuliza. Oh, wanapenda kukuona wewe ukilia kwa ondoshere. Wezai, kunywa haraka, twende kwenye shughuli ya batuli, muda umeenda, tumechelewa. Hivi shangazi, ni mwaka wa pili sasa, tangu Huseni yuko jela. Sisi kama familia, atuoneshe ushirikiano wote ule. Lakini pia, unafahamu fika kama batuli na Huseni wako na malengo mazuri kabisa ya kufunga ndoa. Unapata ujasiri gani wewe kwenda kwenye harusi ya Batuli? Ni kweli mawazo hayo na malengo hayo tulikuwa nayo mimi na rafiki yangu mama Batuli. Lakini kilichotokea mwanangu, eh? Ameshindwa kujifunza na haya maisha. Yeye mwanangu ameshaharibikiwa. Ashakuwa na mambo magumu, ashakuwa mwizi, kashakuwa jambazi. Huseni hatakuwa mume mwema wa Batuli. Hivyo mimi naona ndoa ya Batuli na Huseni itakuwa haipo katika maisha haya. Kwani tusimwache mtoto watu akaolewa? Pia ni faida kwa Batuli. Na pia kitu kilichokuwa kingine ukijui. Huseni hajahukumiwa, Huseni bado yuko mahabusu. Tena yapotei ila yakosa gimisu kosuko. Tena yakosi paparazi. Shoga yangu mimi naishi hapa ndo narudi. Haya bwana. Ehe, vipi? Hivi vipi ali Huseni kwa mabusu anaendeleaje? Ali Huseni ajambo. Nadhani ukienda unamkuta yuko mzima basi. Shoga yangu, nilitamani sana. Lakini ile swala la kuunganisha udugu naona litaishia njiani. Maana mzee ndevu hataki hata kusikia binti yake kuolewa na Huseni, kulingana na tabia za Huseni. Hata mimi mwenyewe sikuwa razi Huseni kuwa moyo na ni Batuli. Kwa hizo tabia za mwanangu niliona tu basi imeshashindikana ndoto yetu imeishia njiani. Hata hivyo Batuli kapata mchumba. Amepata mchumba? Nataka kumuoa. Lakini swala linakuja, Batuli tutamshawishije ili akubali kuolewa na yule mwanaume? Basi wewe ukifika nyumbani utamwambia Batuli aje anipe pole kwa Huseni amehukumiwa. Kwani Huseni kahukumiwa? Ndugu yangu, sio kwamba amehukumiwa. Yaani aje tu tumdanganye. Huseni jamani. Mwanangu Huseni jamani. Familia nayo imemkalia koni, hawamtaki bandi. Unyamaza Batuli, unyamaza. Huseni ndio hivyo tena, Huseni hatuko naye. Huseni ameshachukuliwa, amechukuliwa nani, upelelezi wote umekamilika. Huseni amefungwa, Huseni amefungwa miaka 15 mwanangu. Upelelezi wake umekamilika. Yeye ndiye alivunja, akapata kesi ya kuiba na kuvunja na pia kuua. Ile mwenye mali endelee muua.
amehukumiwa miaka 15 Hussein. Miaka 15. Kwa hiyo ushauri wangu, nachokuomba mama, tunasema tuunganishe udugu, lakini tena katu haitawezekana. Maana Hussein mpaka aje atoke jela atakuwa ameshazeeka. Wewe utakaa hivyo mpaka lini? Kwa nachokuomba mwanangu, ukipata mchumba olewa. Olewa, ndugu wetu na mama yako bado uko pale pale, wala hutavunjika. Hata mimi mwenyewe sijapenda, lakini mkono wa serikali una nguvu sana. Sasa na serikali kishaamua, imeamua, na vitendo vile Hussein amevifanya kweli, mimi mwenyewe nilishindwa kumkanya mwanangu akiwa bado mdogo. Kwa hiyo nachokuomba mwanangu, olewa. Wanapenda kukuona. Nadhani utakuwa umenielewa wezaji. Lakini shangazi, kwa nini umefanya kitu cha ukatili hivyo? Hivi uone kama umemkatili sana Hussein. Shangazi, umekosea sana. Tena sana. Wewe ni shangazi yangu, lazima nikuambie ukweli. Kwa kukosea umekosea mno. Wewe sio binadamu kabisa yani. Ni sawa wazai. Lakini nadhani binamu yako tabia zake si unazijua. Eh? Na mpaka sasa hivi Hussein yuko jela. Unataka kuniaibisha? Unataka kunivua nguo mwanangu? Leo ndio siku yako muhimu. Watu wamejaa nje. Marafiki zako wamejaa wanacheza. Alafu unafanya mambo haya kweli? Mama, mimi sipo tayari kuuzwa kama mtumwa. Na kama mwanamume anayekuja kunyoa si Hussein. Sipo tayari. Ndo aife. Kuuzwa, sisi tunakuuza tena. Batule, sisi tunakutakia mema. Sio kwamba tunakuuza. Mama, mema gani? Eh? Ingawa mtu nimpenda yupo jela, mimi naolewa. Kwa nini lakini mama? Mimi sipo tayari. Sikiliza mwanangu. Mbona ulikubali? Unakuja kukata siku ya leo kweli? Hapana. Kuniogopa kamwe. Mimi kwa sasa nimerudi uraiani. Nataka nikakuagize kwa mpenzi wangu Batuli. Kwa hiyo nimekuleta hapa mahususi nikutume kwa mpenzi wangu Batuli. Uende ukamwambia pia naye asiniogope.
wala asiofie swala lake la kunichoma kwa mapolisi. Mimi niko raiani kwa sasa. Natamani kuendelea na penzi langu sasa. Mami haja tuzungumze. Bandido. Naomba unisamehe sana. Batuli hausiki na chochote. Mimi ndiye niliyokuchoma kwa maskari.